the job is good. Na mujaruo je? Eh, mujaruo ni mtu amesoma. Na he's our brother in this Kenya. Kwa hivyo ukipatia mujaruo kazi, bora mpatie kazi na badge, na cheo, na business card. Hata kama ni kazi ya kuosha choo, ukipatia mujaruo, bora muite chief executive toilet cleaner. That is a reality. And we have to mubaru ya nae. Mubaru ukimpatia kazi hata is our brother in this Kenya. Yeah, na mubaru ni mtu wako very democratic. Mubaru angalia chama zote yuko. Ukienda Chubiri yuko. Ukienda NASA yuko Mbaruya. Odi Kenya yuko Mbaruya ndio democratic. Ya Mbaruya kwa nyumba sota weki mayai yake mahali pamoja. Ukipatia Mbaruya kazi, mupatie kazi na servant quarters, pahali pa kuishi kazini. Hata nyumbani aendi, hata ofisi akaki. Maana mshahara wake mshahara wake kwa bila alipi nyumba. Mbaruya ananua radio mbili. Radio ya kwanza anatumia wife Kakamega. Na radio ya pili anabaki nayo kwa servant quarters. Sasa kasi ya Mbaruya ni kutuma salamu in the state of going home. Hata wewe mmoja ajiri anakusalimia kwa radio. Na kama ni urongo fungulia KBC. Ya fungulia radio station yoyote. Ukifungulia radio utasikia wana wanajua kutuma salamu. Ya anaambiwa salimie watu wawili. Anaweza salimia watu wa 50. For example, take an example. Huyu ni Mbaruya. Eh. Na mimi ni mtangazaji wa radio. Karibu sana ndugu katika studio zetu. Sema yako kandi. Ambia wasikizaji majina yako na utuambie umetoka wapi. Kwa majina kamili naitwa Richard Epuku kutoka sehemu za Kakamega Ingo. Uliasa kushiriki nini katika ifani ya kutuma salamu? Mondo kwa mondo salamu bwana. Vitu vichinjanga bwana. Niacha kutuma basi watu wanakusikia kwa radio na leo nakupa fursa usalimie. Radio, kwa radio. Unasikika kwa radio? Eh bwana. Unasikiaje? Eh salama sana bwana. Basi salimia mashabiki kwa wili na uwapatie ujumbe. Kwanza kabisa ni kwa sotoa mwenyewe sio abiri kengo amani kasi ndio ni. Nimeona alikuwa mteza sema. Wanyama akiwa Butere, wanyama akiwa Bungoma, wanyama akiwa Kakamega na wanyama wote wale wa Kenya. Ujumbe. Ujumbe ni kwa bibi yangu. Unamwambiaje? KBC ndio nusu ya kuonana kandi. Wakikuyu, Wakikuyu congratulations. Anyway, Wakikuyu hawapendagi kutuma salamu. Wakikuyu kisikia Wakikuyu ni ngumu sana wale tiba unasikia sabi kwa Wakikuyu. Ya ni mmoja tu. Ni mmoja tu. Na sio mwingine. Ndio zote. Sio mwingine. Wajoi wakiwaoine kutoka tetu. Wanaume msifikiri ati akina mama wanacheka vile tunaongea. Hawacheki vile tunaongea. Wanashindwa hivi nini? Wanacheka hii problem. Lakini ukipata this problem. Maternity ni free. Lakini ukipata hii problem. Tulikuwa huko huyu akipimwa. Mama akikuna wakapo wanapiga nduru. Kwanza waebu ndio. Wakiza. Kwanza waebu ndio deni. Ebu goka. Sikusikia wajaruo ndio wakali. Maternity. Wanatukana mabwana zao. Wakiza. Wanawika. Mimi na onyengo yawa. Adoti matito ungeniti kukuona mangeti. Anaulizwa na daktari. We mama, wakati mlikuwa na unyango, ulikuwa unasemaje? Tunaishi nyumba moja. Ile kitu nimegundua hapa Kenya yote iko hapa. Na unajua kama ni ukweli tunaishi nyumba moja, lazima hata wewe ukiwa na familia unajua mtoto mmoja yule muaminifu. Ya na unajua yule mtoto anakula zaidi kuliko wengine. Lakini Kenya hii yule mtu muaminifu katika brother zetu. Ya hapa Kenya mzima ni Mukamba. Mukamba is very trusted. Mukamba ni muaminifu. Angalia nani aliweka bendera Mount Kenya. Alikuwa anaitwa Kizoi Munyao, akawacha Kilimambogo, akaweka Mount Kenya. Hiyo ni uaminifu. Angalia mtu wa kwanza kusimamia jeshi la Kenya. Wakati wa independence alikuwa anaitwa General Ndoro. Na serikali nyingi za Afrika zikapenduliwa lakini ya Kenya haikupenduliwa, maana Mukamba ndiye alikuwa mkubwa wa majeshi. Hiyo ni respect. Angalia nani alikuwa Chief Justice 2013. Chief Justice alikuwa anaitwa Willy Mutunga. Aliamua kesi na dakika 4 akasema huyu yameshinda uchaguzi na kesi kuisha. Mukamba anakumaliza. Anamaliza maneno. Na kama muamini Mukamba ni muaminifu. Nani alikuwa vice president wa Kibaki na hakuwa chama moja na Kibaki? Hakuwa wa chama moja na Kibaki. Kibaki alikuwa PNU. Na Kalonzo alikuwa Wiper. Na unaona Kibaki anaangalia kaona katika hao watu wote Kenya mzima huyu ndiye anafaa vice president. Maana ni Mukamba ni muamini. Na ndio mjue Kalonzo ni muaminifu. Si aliwatia kiti ni Kibaki na hakukalia na hata kalia maana ni kwa okay, we are not serious.
Zimbabwe juzi ndio ilipata rais wa pili na kwa fujo. Just imagine. Lakini Kenya tumebarikiwa sana, tumepata rais wa nne na tunaendelea tu. Yeah, na kila rais tunamkumbuka. Eh, yeah, na vile alikuwa anatenda. Yeah, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta alikuwa kibeba mkia ng'ombe na kudiscipline ma ministers wake. Na wakati wa Kenyatta kulikuwa hakuna mgomo. Ulikuwa ukigoma, unanyoroshwa, unaambiwa usilete nyokonyoko. Naenda nyumbani. Naenda nyumbani. Na rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi. Mzee Moi tunamkumbuka kwa mambo mawili. Alikuwa kibeba rungu na maziwa kwa watoto wa Nyayo. Na kila mahali alikuwa anapenda kwa hiyo jina yake. Eh, Nyayo Stadium. Ya kama angekuja hapa hata hapa. Hapa pangeitwa Nyayo Hotel. Lagiri Nyayo Hotel. Ya rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya alikuwa anaitwa Mzee Emilio Mwai Kibaki Mofaya. Mzee Mwai Kibaki naye tunamkumbuka kwa mambo matatu. Matatu. Jambo la kwanza, muundo msingi wa barabara. Na jambo la pili, katiba mpya. Na jambo la tatu, kuongea maneno haieleweki amesema nini mpaka usome kwa gazeti kesho. Lakini Kibaki, huyu Kibaki alikuwa mjanja sana. Kwani tumesema ni mofaya? Maana Kibaki ni mjanja. Hakupatiwa kikuu ajenge barabara. Alijua atafanya corruption. Hakupatiwa wajaruo. Alijua wajaruo atapigana na mawe. Hakupatiwa wakamba. Alijua wakamba watang'oa tai. Hakupatiwa wakamba. Alipatia wa China. Maana alijua wa China watarudishia Kenya mkono. Sasa hao hao wa China wamezana wa kikuyu wa Theka. Sasa ukienda ukienda Theka town ama Kasororo utapata mtoto Sinyong Kariuki. Ukienda Chanchi Theka Kamau. Ukienda Gezorai 45 Shumamoto Wanjiro. Vision 2030 utakuta mchene na choma mahindi. Ya na ukienda kumuambia mchene nikatia mahindi, anakuambia na Kikuyu tigori mo. Lakini ukiangalia macho mchene uko kichi ndio, lakini anachoma mahindi. Lakini Kikuyu ni ngumu sana. Ya hakuna lugha ngumu kama Kikuyu. Kikuyu ni ngumu na hakuna mtu anaweza kusema yeye ni Mkikuyu original. Na sisi ila hata Mwembu hakuna original, mpaka usome Bible ya Kiembu ndio tuamini wewe ni Mwembu original. Maana hiyo ndio original. Maana unajua hii lugha ni ngumu sana. Angalia hata Mumeru. Mumeru akiongea lugha yake, Mumeru akiongea utani Kikuyu, lakini kama mtoto anajifundisha Kikuyu. Maana ngeli yake ni ya tate tito tu. Anaongea utakolia mtu wako na atakokalia. Alafu sasa unateremka pole pole. Embu, embu. Unakuja hapa tulipo embu. Unakuta iko na a abai. Yaani abai. Abai. Kubana atia. Arabu sasa ukitemua kidogo kienda pale Kirenyaga. Kirenyaga inakuwa kama ki French. Ya hiyo iko na Kenya. Inakuwa na kake kikoku. Tangura. My friend ni ya Nyeri. Asa nenda Nyeri kwa Mwai Kibaki. Asa Muranga. Asa Muranga. Muranga iko na ma me mi mo mu. Ila mila muke tulie miyebe. Nisikine naenda. Sasa enda Nyeri. Nyeri ndio Kikuyu ngumu saidi. Iko na cha che chicho chu. Na ikianza na cha. Inaisha na ti. Iko na formula. Iko na formula. Si ndio? Ikianza na cho. Lazima ikuwe na ti. For example. Ulea kila ti cha ti na we na cha. Ha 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 ha
mmoja. Alikuja pale mmoja tunaishi. Ya, sasa pale taoni mahali tunaishi. Alikuwa ni nyanya mzee. Unajua nyanya, alikuwa anapiga dasa. Maana watu wameenda job. Sasa yeye amebaki akajikifu bi. Akajipa shughuli. Akaona kutoka Nyeri mpaka hapa. Ah, waje nifanye na mimi saidie. Waje niwasaidie watoto wangu, wajukuu wangu. Sasa akaanza kupiga dasa nyumba. Bahati mbaya kuna waya stima imetoka inaguza maji. Pale chini mahali watu weka socket ndio uchemshe maji. Sasa yule nyanya akipiga dasa anatetemeshwa na ile maji hajui. Sasa nyanya hajui, akafikiria ni nguo amevaa mingi. Kwanza akatoa kidogo akabaki na t-shirt. Sasa alipoenda kupiga tena akasikia bado anatetemeshwa, akaenda akaweka chai ilikuwa na kichungi, alikuwa anakunywa. Akakunywa ile chai, kuguza maji tena akatetemeshwa, ile chai ikamwagika. Sasa kuna kijana mwenyewe alikuweko hapo. Akaangalia hiyo reaction, akasoma hiyo picha, akaguza ile maji, akajua. Akaenda kazima main switch. Sasa akaanza kuelezea na Kikuyu ya Nyeri. Hiyo ndio tulicheka. Alianza kusema na chache chicho. Alisema chochora hurata sahado na choke tia. Chochwa horochoti. Akaanza kuhusu ile reaction ya kutoa ile kisha. Akaenda kuweka chai akasema chochwa horochoti. Ati aluta ticha ati aliko na chati. Ekera chai na gachugi. Aliko hata chalegere. Ahorochoti. Amo na chia de tigana que não fica horror.